waliotusababisha kujenga shule hii ya Togeza. Wanafunzi wanatoka umbali mrefu. Wanafunzi wanatoka zaidi, wanatembea masaa zaidi ya 6 ndio wafike shule. Sasa kwa kweli shule hii inakuwa haina hata ufaulu, haina hata maendeleo. Imetusababisha sisi tuingie moyo wa kuweza kupigana tufanye nini mpaka tutoe nguvu za wananchi tujenge shule hii. Naibu katibu mkuu, watoto hawa wanatembea umbali wa takriban kilomita 16 kwenda na kilomita 16 kurudi. Lakini inafika miaka 4 wanamaliza, kama walianza 100 basi watamaliza 70. Na ukiangalia matokeo yao ya ufaulu, asilimia ya darasa zima ni division 0 na division 4. Jambo hili liliwasukuma wananchi unaowaona hapa kuanzisha ujenzi ambao unauona nyuma yangu. Lakini kubwa zaidi kwenye shule mama ya Msaje Sekondari, ambapo watoto wa maeneo niliyoyataja wanasoma, watoto hawa wanakumbana na changamoto ya mto mkubwa, mto Mwejimbu, mto ambao ukijaa maji watoto hawa wanakaa takribani wiki 2 mpaka 3 hawaendi shule, wanakosa masomo. Mama anayejali shida za watoto wetu, ili ifike zamu ya naibu katibu mkuu kuongea, tujue Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea nini kwenye ujenzi. Mimi kipekee niwashukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya kata ya Kwa Magome. Na kata ya Kwa Magome, mlezi ni mkuu wa wilaya, ndio mie. Miradi yote hapa nimeweka jiwe la msingi, mimi ya shule ya msingi sekondari nimeweka jiwe la msingi, zahanati 3 ambazo zinajengwa hapa. Wananchi wa Togeza wametumia nguvu zao. Nimemsikia mbunge hapa akisema mlishiriki pamoja kuchimba msingi na mambo mengine, na leo naona majengo nimeyashuhudia mwenyewe yameshaanza kuinuka. Nguvu za wananchi, serikali hii ya awamu ya 6 haziwezi kuachwa zikapita bure. Wananchi wanapoweka nguvu zao, wanapoweka nia yao, wanapoweka mkono wao, serikali nayo iko pale pamoja na wenyewe. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi kwa kazi kubwa hii mlioifanya ya ujenzi, kuanzisha nguvu zenu kujenga shule hii mpya. Kazi hii mlioianzisha hapa, serikali iko pamoja na nyinyi, haitawaacha, itawashika mkono. Kwa hiyo majengo yote haya, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani, haya majengo yote mlioanzisha haya na wananchi hapa mlipofikia, tunaenda kuleta fedha ili yamalizie haya majengo. Na nimchukue fursa hii kukupongeza sana mheshimiwa diwani. Diwani wetu, hongera sana. Yo baba. Baba hongera sana, wewe ni dume. Mbunge wetu. Mbunge wetu Mwegira huyu kule bungeni anafanya kazi kubwa sana. Kazi yako nzuri sana baba. Tunakushukuru sana, mchango wako bungeni ni mkubwa sana. Hongera sana kwa kuwatumikia wananchi wetu. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya wewe mama ni jemedari. Kwa kweli wakina mama wanaweza. Mimi nimeshuhudia. Nani kama mama huyu mkuu wa wilaya jamani? Mama huyu ni jemadari. Wewe Handeni umetia fora. Hongera sana. Handeni umetia fora, asante sana.